kuhusu jinsi sote tulivyo huru kwa kuwa watumwa wa Kristo. Kulingana na weledi wa kidunia, mtumwa ni mtu yule afanyaye mapenzi yake mara chache na kufanya mapenzi ya wengine mara nyingi. Na mtu huru ni yule afanyaye mapenzi yake mara nyingi na iwapo atafanya mapenzi ya wengine ni mara chache mno. Hata hivyo, kulingana na weledi wa Ukristo, mtumwa ni mtu yule afanyaye mapenzi yake mara nyingi na kufanya mapenzi ya Mungu mara chache. Na mtu huru ni yule afanyaye mapenzi ya Mungu mara nyingi mno na kufanya mapenzi yake kwa uchache mwingi. Kuwa mtumwa kwa Bwana ndiko kumleteao mtu uhuru wa kweli na ustahilio pekee. Na kuwa mtumwa kwa dunia na kwa ubinafsi, dhambi na ufasiki, ndiyo utumwa pekee uletao mauti. Naye wafalme walio enzini, mtu atauliza, kuna watu wengine huru zaidi duniani kuwashinda? Hata hivyo, wafalme wengi ndiyo watumwa wakubwa zaidi duniani kote. Naye Wakristo waliofungwa kwenye gereza lililo chini zaidi, mtu atauliza, kuna watu wengine dhalili zaidi duniani kushinda hao? Hata hivyo, Wakristo watawa waliotiwa gerezani walijihisi kuwa huru na kujawa na raha ya kiroho. Waliimba zaburi na kuyainua maombi ya shukrani kwa Mungu. Uhuru ulioshikamana na majonzi na huzuni si uhuru bali ni utumwa. Ni uhuru katika Kristo pekee ulioshikamana na raha isiyoelezeka. Raha ya milele ndiyo alama ya uhuru wa kweli. Mtakatifu Nikolai Velimirovichi, kwenye dibaji ya Januari 16. Kwa maombi ya mababa wetu watakatifu, Yesu Kristo Mungu wetu utuhurumie na utuokoe. Amina.